Kuna picha anatafuta? Eh? Kuna picha. Pigeni picha sasa. Ndio hiyo. Wewe usiko unapiga picha na kila mtu wewe pia. Butita. Hapana, wezi acha kwa jalas wewe hapana bana. Hiyo ataki sasa ya kuomba Senator Karen na kwapo. Hiyo ya DP ni ya kulipa rent, hiyo ni ya kulipa bili ya hoteli. Hiyo ni kupata madem. Thank you so much. I also know Jala. My G, let's go. Ah, unaniwata? I'm sorry. Hey, paka viatu. Hey. Hii ngambo tu. Jet lag bado mingi. Serikali ilizoesha soft life for 1 week. Ah. Nimerudi kwa reality. Nilikuwa nimezoea sausage 1, sausage 2, sausage 3. China mandazi imenikaribisha Nairobi. Hey. But I'm so happy to be here, the Bahati's empire. So allow me to roast Bahati and I for the first time, because hakuna mali ndai kubaliwa, si ndio? So how many years the industry, Bahati? 10. In the gospel it was gospel. Uko gospel bado. So our guest of honor, Deputy President, let me share with you some secrets about our good artist Bahati. He used to cry in 2012. He used to write letters. Ni barua ngapi nimeandika? Because msoto ilikuwa imempiga. Wacha ashike pesa kidogo. Adhiambo. Tunageuziwa watu. So now huyu kitu anajua kufanya kwa hii maisha ni kitu inaitwa clout. Wamekufundisha clout? So clout. Okay, na nini ya mheshimiwa clout? Kiki. Kiki ni kuamka leo unasema umeachana na bibi yako. Alafu Friday una release muziki mbaya. Hiyo ndio kiki. Kiki ni kuamka leo unasema kitu ikitrend kesho una release. Kiki ni kusema Friday 10 p.m. Bahati featuring Satan. New gospel. Kiki ni kukataa kupeleka bibi yako National Park kwa sababu kuna wanyama. Oh. Hey, sawa Steve Harvey. Let's appreciate Steve Harvey, ladies and gentlemen. Hey. Where? Oh, I mean,